And now in Kajiado County, the family of a 13-year-old girl who went missing 10 days ago is appealing to anyone who may have seen her to report to the nearest police station. The family residing at the Cornerstone in Majengo Estate, Kajiado County, says Lavin Atieno left their home on the morning of Thursday, on 3rd of this month, never to return, and efforts to trace her have been futile. They say Atieno is a jovial, dark-complexioned teen who speaks both Swahili and English. Hata kulala silali. Unafikiria mtoto wangu wako wapi? Hata kukula skuli naomba tu. Mtu ameona mtoto wangu. Anipigie simu ama pigie polisi. Mimi sina la kusema. Mimi naomba tu arudi aende shule. Alikuwa form 1, alikuwa huu mwaka a join form 2. Alipotea last week ambapo ni tarehe 3, akiwa amevaa jamba ya green juu, ameshuka nywele laini long na amevaa Crocs. Kwa hivyo naomba yeyote ana taarifa kuhusu yule mtoto apige ripoti kituoni ndio aweze tuweze kumpata mtoto wetu aendelee na masomo.